sahi permit na license yetu za kuuza pombe katika Tharaka Nithi County. Watu walikuwa wamepewa, watu wamepewa up to 31st of March to apply. Wale walikuwa nazo zinaisha by 31st of March. Na kwa hivyo by that time baka apply upya. Na hapa ndio tunaenda kushikia watu yetu ile maofu ambayo inafanywa na wale wana pretend kwamba wanauza pombe ukweli hali wanamaliza watu yetu. Kwanza kabisa, according to ama kulingana na Tharaka Nithi County Alcoholic Drinks Control Act 2021 ambayo tulipitisha, kuna aina mbili za baa peke yake. Na hiyo ndio tutafuata. Aina ya kwanza inaitwa on bar. On bar ni ile baa ya kawaida ambayo inauza pombe peke yake. Hiyo on bar kama uko nayo Tharaka Nithi County, lazima uhakikishe kwamba iko na license kutoka Tharaka Nithi County, iko na public health, iko na ile ingine inaitwa physical planning, kuonyesha kwamba structures yako ile umeunda. Kwa sababu umeona watu ambaye wa mtu alikuwa na kioski ya kuuza pombe, ana choo, ana maji, ana kitu yote ambaye inakubalia hygiene ya watu wetu kutumia ile pali kustareka. Kwa hivyo lazima physical planning license ukue nayo ili uweze kuwa uko na hiyo kitu naita bar. Hiyo inaitwa on bar. Hiyo on bar katika act yetu inaweza patikana pale popote katika Tharaka Nithi County. Pale popote pale. Bora uko na license. Bora uko na permit. Na license nimesema ni gani? Na hiyo on bar inafaa kufungua saa 11 jioni mpaka saa 5 usiku. Aina ya baa ya pili, na hii ndiyo inatumika vibaya sana na watu wetu katika Tharaka Nithi County mzima, inaitwa bar and restaurant. According to Tharaka Nithi County Alcoholic Control and Drinks Act 2021, bar and restaurant inapatikana pahali ambapo zile towns zinakuanga na wasafiri ambao wanangojea magari ndio aende pahali ingine. Ndio wakati unakula chakula, unaweza kubaliwa kama wewe ni mtu ambao unatumianga pombe, unaweza kubaliwa kunupata kidogo kwa hiyo bar and restaurant. Hiyo ndio watu wetu, watu wale walifu wamejificha, kwa sababu unaweza enda kwa kijiji kwa hii county upate kwa kijiji kuna mtu anakona kitu anaita bar and restaurant. Aina public health, aina choo, aina restaurant, aina chochote. Lakini ameandika bar and restaurant. Hata nimeona moja karibu na kwangu nyumbani hapo nyuma, mtu amefungua nyumba yake inaitwa bar and restaurant. I want you to know this. Nataka msikize hivi watu wetu. Watu wa Tharaka Nithi nataka wajue kwamba katika act yetu ya Tharaka Nithi County Alcoholic Drinks Control Act 2021 na ile tunaita finance bill, bar and restaurants zinaweza patikana katika hizi miji ambayo nitataja katika Tharaka Nithi County. Bar and restaurant inaweza patikana tu pale inaitwa Chuka, Chogoria, Marimanti, Kadwana, Magutuni, Tunyai, Kibogwa, Katunga, Shakariga, Mukodhima, Marima, Kanwa, Itugururu, Kibugwa, Midheru peke yake. In total those are 16 towns. Kuna kategori ya mwisho ambaye inaitwa night clubs. Ili kuna mahoteli ambayo unaweza operate, unaweza uziwa 24 hours. Ikinalingana na mwenyewe anataka kufunga saa ngapi. Iyo katika Tharaka Nithi County, it is only found in 4 towns. Kwa hivyo ukipata mtu yote amefungua past 11 o'clock na ana license hiyo inaitwa ya night club, anakeuka sheria, na hiyo inapatikana peke yake katika mji wa Kadwana, mji ya Marimanti, mji ya Chogoria na Chuka peke yake.
If you find anybody telling you ako na nightclub magutuni, huyo ni mkeuka sheria. Ukipata mtu yote ako pali naita ukibugua na kuambia ako na nightclub, huyo ni mkeuka sheria. Ukipata mtu yote ako pali naitwa Katonga ama Kadangasheni ako na nightclub, huyo anakeuka sheria. And we are serious, utafuata mpaka pali tutafikisha mwisho ya hii pombe haramu.